guys, hello wapenzi, mambo vipi? Karibu sana. It is Hello Styling, dada unayependa kupendeza, dada unayependa kuangalia design nzuri, pendwa classic kabisa zinazokuwa zimetoka kila siku. Natumai utaenjoy kuangalia video hii mpenzi mtazamaji, hivyo basi stay tuned hadi mwisho. Like video hii kwa video nyingi zaidi, comment hapo chini kwa maoni ushauri. Kwa mishono yote mgependelea tuwekeeni tafadhali, usisite kuweka comment yako hapo chini. Tunasoma comment zote na kuzifanyia kazi. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Hapa ni back to back videos za mishono yetu mipya inakuwa imetoka kila siku, design mpya na za kisasa kabisa. Natumai utaenjoy na kupata idea jinsi gani ya kudesign kitambaa chako katika style mpya na ya kisasa kabisa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, na katika mitandao mingine ya kijamii, Facebook group utatupata katika group letu la mishono mipya ya vitambaa, pia TikTok utatupata kama @yahoo it is halwa 4. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Hapa ni kila siku mishono mipya, style mpya na za kisasa kabisa. Enjoy.